Kitao. You need to go right now. Yeah. Mweta kama mfurume kati mwangwe. One second. Dina kosokoleke. I'm chill. Wamaze mapita kya? Hey, we're going to the semi-formal. Umanyi tu soma family inze nono. You should come. Katwina kapata ketuba tugaya kuba twagaloje. I really don't care what you. Sirika ko sirika ko yogera nyo. Yeah, I did. I'm sorry. Mubi kuda katabo kono ye chikozi. And back where it belongs and we'll be out of your head. Nina kazi hayo wekatekedwa kubera. Tokabikura. Bakashimu de balishi banaba kabikura. Bageno kila bwe bati. Kakani no bujibunga bunajja. Abomine bosino bano pasedona. Bakakwata bwati na kabikura. Mwava mwe kitangala. Nekata niko genda maso nokusituka. Mulimwe kifuruma katonda watu. Jukira katabo kan. Rodi yakawandika itwa RL Stein. Yawandika kuchiitwa kitodo. Kitwa kiyeti. Sema anda yeti. Gagani obuzibu nga bunajja. Akatabo kenyini. Inki. Yafuruma musema anda natoka. Nanonya wahi tatra. Katwada watu. La haula. Kino cheba ita kiyeti. Yekiri kacho muntu agendo kuita wa. Jari tabitegira. Benyindo gashia. Hakino kuza amasu nga rengela boy. Aine ngeri jasodi. Gwebulaza. Sule chingo sodi. Ngoli magupeni. Hakino jia watu kwa kalo muku asako. What's going on? Chiche chikena masu. Tiwaba wakula sao. Aba ya kakaba tiwaba wakula sao. Nikumbe sema nda rengeli. Yesu Kristo. Sema danaso kanyoka. Onageno kuwa kere. Hani go wakani ya kumbavu. Katika zige kuchimu. Yachakwa nebuli nebuyiku. Tufude. Ono ya mujao. Sema da wajira wani. Yaita mnyumba. Na agwe wedu. Uruwagwa wedu yatani kabutani. Sikitanga anzisi. Na chachi ya wagamba. Na kuata akata wu. Chiche chike na masubulaza soko lideko. Night of the living dummy. Na kwa sebo ni kasumuru kuka. Mkazi watu ya furuma na katawe wedu. Yaja. Urodi ya mleme deko. Unajia kwa bulaza. Bulaza lina. Bulaza. Bulaza lina kubulaza. How old is that urine over your head? You wanna tell me what's going on? Soko mburi ya chechi gena masu. Taina kade. Kwetu gena mwane kituo kirenge de chifude sima na fude mkitabu kuchari. Mno mkazi mleke wawe vaina majimbi. Vaina evi oku wana guruachi we siva kumkazi. Snowman. You don't get that nickname by act. Ya mga mantu we sebo. Abnomo. Abnomino snowman of. Pasadena. Iriyeri nya sebo tumala galifuna accidentally. I'm gonna do the Pasadena. It's no joke, man. Nzo kusia kubia na manya Pasadena mkatawa wako tebyali vyako shaga. Sema anda yeti mwleke. Sema anda mwleke. Wabarodi ya agala kuduka gena trasa anda chala. Bako atikuwa ni watu keruda. Ni wajanga basi mbila. She went in there. Ayingi de munda yo. Kati lwachu ya gara genda yo munda. Seke da ayingi de yo munda. Alabi kanisi mandari yo munda. Kati kwechechi kutwala munda yo. Rwadi ya jawu ya katocha. Dude. We should. Buladi. Nse ngamba tuandi badi tutawanyika. No. Fair enough. Rwadi ya jawu batocha. Kazatu kamulima begabula kari mkuti okutekanika. Bulaza zimade gamba tuduke. Ageno kuza amaso na asoka lengere nkwaguro. Banange. Do you see the scratch? Ndozo lengere nkwaguro zira bikaze semanda. Yes. Yes, bagambye kwese ziraba. Sure. Imani njagala nkakasembo ziraba. Kasoda kaba kanga. Did you scream? Simanyo ogana. Don't touch me. Nange tonkwata ko. Unkanga. This way. Then kati jantu gende tudeno. Nibajanga basembera mpola mpola. Kribageno kuza amaso na chaya yali mede bari karen. What is she gonna do? Really? Kari akura chagenda chisomira katabo chisemanda. Yeah. Gena ampora kuno kuserero jak baby nyo kutaka. Avuza kati agenda kason agenda chisomira katabo. Basewa bakwate ku baje. Nibatuke wali na chala kuta katabo. What is happening? How did Chiche chigena maso. Shit. Sirika. We should get gone. Singa tuze ne mundu kono mundu tuetaga tanka. Wait. Guri sema nda yetaga tanka. Flamethrower. Flamethrower. Quiet. Musirike. Be killed. Singa musigala muoga na chijja tuta. Webi okuri ebi afa gune bito nyawa asibuli ngabu sweeti. Na kwate kubo na asimbe la jala weka sweeti yako. Gendo kakwa atako bwati.
Kano chimanyi ndika sweet. Nibuso ka bukunkumuka nubungi. Dukunkumuri. Lala. Vayo. Firiji yaja. Nesoke gwetari. Neka baka naja semanda. Mubutufu ulichimucho na keulira. Nasoka kwata kwata munde ya weko vya jamu. Vya jamu chakureta. Anna, come on, let's go. Young to gain the Anna Conomarine. Young to gain the witch to a chilling day. We're stopped, Mr. Sucking back to the phone. Stop the bucket. I got me get just for a team in his listing at Chibasa Kuda Mutita Wabi Chitari. Now, Sumura Kumba now read that. Katia Chimajo, you're a comedian. It would be a comedian, you're casting up a Muslim Katavako. I get a queer of my secati get Sikati. Agendo okwa galo kubikula kumba kasekunde. Nekaita wone kagwetari. Hachimanyi vye komera alie semanda. Taiza kukiriza mamuze mukomera. Nacharandu kagena funa katawa. Nekimulengera. Chichakura. Chichakura wanse ngumu. Omusinde. Nachane kumusura. Akatavote ya kafuna. La haula. Agude tari. Semanda naja. Ayagana soka funa katavoka. Bafuna katavoka nekomera abama zodi zingako. Unu ya kuata ikigu. Semanda sisi dre. Yakanyuga agenda kuja la haura nga bamujeo okay okay ntindi okay muje uno yajane kana akalongo shawa nene mwangwa tuduke yangwa mwano yi yate nakakuba chisumu nakubagia nalinya kumbe kaduka speed 2 kubanga akalongo shawa sema ndana akalinya bali wabo bali wakashia yenga sikya barawa Babuli dewa Mwemuli wa Wanu wa ansiwa bali Sirika Zembi manji Yamugamba sirike koye zembi manji Kumbe tamada na yu mgeza manyuko satreti inga Na manyandu kati abantu tebali mbali Yatijira Kumbe nyondo ya kwata misi Mwanguwe Kumbe na wansiwa sherera Najasi jiraba funi Yuyo Kuyita Omuyayi ya muku waluji Bomu tuwa kundaviru wamu Na itaona alalira wasi Bulaza Tumu maze sema anda inaka tijo Hey Mwe wana no kwe wana Mwe itaba bulaza Mwe wana Kwe gamba Muli yao mwe wana Anikwe mwe wanira kwa Muse kude Ngude tari Mwe wana Gastia Mweza kuchalo Mweyo Kumbavu Muja kuvayo musaga Kwe davuwa muna ajasha Kwa wakati Naja bafuni Awa gendo bafuna Waluwa musika Waluwa musika amuzayo muwino Amuzayo muwino Tudeyo muwino Semanda Mweba tuba musika bamuzeyo muwino Abomi nebo sino mano pasendoda Semanda Yeti Bamuzizayo muwino Kiria All of you Kakani mwena Now Mbaka